mnatutazama katika mtandao wetu, na wakaribisha katika ibada yetu ya Wednesday, na pia ambao mnatusikiliza nje na ambao tuko mahali hapa, mjisikie mkiwa mahali pazuri. Bwana asifiwe. Hakika Mungu ako pamoja nasi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu yeye ametufanya tukaweza kuiona siku ya leo. Bwana asifiwe. Si kwa sababu ya vile tulivyo wazuri, si kwa vile ambavyo tumetenda mazuri mbele zake, lakini ni kwa sababu ya huruma zake. Bwana asifiwe. So ninawakaribisha nyinyi wote ambao mnatutazama, ambaye mnatusikiza mkiwa mahali pale nje, ya kwamba msikie jinsi ambavyo Roho wa Mungu ananena katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya msimu huu wa Krismasi. Maana wakati huu kuna mambo mengi, lakini yoyote ambaye amejishikanisha na Mungu, hakika yeye ni mshindi. Bwana asifiwe. Maana katika neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaia 9 hapo kuanzia 6, inasema namna hii: kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, nao utawala utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe. Tumepatiwa mtoto mwanaume, na yeye ataitwa mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe. Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Hakika huyu ni Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Hasa wakati huu ya kwamba tunasherehekea msimu wa Krismasi. Bwana asifiwe. Yeye anaitwa kwamba ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Bwana asifiwe. Mfalme wa amani. Hakika yeye ni mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Unaweza tafuta amani huko nje, unaweza tafuta amani katika mali zako, unaweza tafuta amani katika watu wako, lakini wacha nikujulishe jambo moja, ya kwamba amani inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu yeye ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Hakika ni vyema kujishikanisha na Mungu. Ni vyema wewe ujue kwamba umeitwa namna gani na Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hakuna siku ambayo Mungu atakuacha. Yeye atakuwa pamoja na wewe kila wakati. Bwana asifiwe. Hata wakati mambo yanapokuja mazito, jua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, na hakuna siku ambayo Mungu atakuacha. Bwana asifiwe. Na muhimu ni kujishikanisha na Mungu, maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba kile ambacho kitatutenganisha na Mungu ni dhambi peke yake. Bwana asifiwe. Tujishikanishe na huyu Mungu, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, na hakuna siku hata moja atakayetuacha, lakini ataishi kuwa pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Ingawa mambo huja ikawa mazito, lakini jambo moja ninajua, ya kwamba Mungu ako pamoja na sisi. Bwana asifiwe. So tutaanza ibada yetu ya siku ya leo, na tutaanza kupitia maombi, lakini jambo moja ninajua, kile ambacho utaomba mbele za Mungu ukiwa umeamini, jua ya kwamba utapokea. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Huenda ikawa unajiuliza, msimu huu wa Krismasi mimi nitakaa namna gani, wala nitafanya nini? Lakini ninakujulisha jambo moja, ya kwamba jiachilie kwa Mungu, maana yeye ndiye anakujua zaidi. Yeye ni mtetezi wetu, yeye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hakika anajua yote katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Baba wetu, twaja mbele zako jioni njema leo Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, ni kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Unastahili kuinuliwa na hata kutukuka. Hakika
unapitia, haijalishi yale unapitia, lakini ukiamini kuwa yeye atakutendea chema.
sijaona wewe. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Mungu Jehova. Tukiwa katika ile hali ya kumtukuza Mungu, tukiwa katika ile hali ya kumwinulia Mungu, ninaomba kwamba tukajipeleke mbele za Bwana, ya kwamba tukaombe Mungu atusamehe dhambi na makosa yetu ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yake, na kwa sababu sisi ni viumbe vilivyo dhaifu, tunakosea Mungu mara mingi. Anasema ya kwamba dhambi zinatutekanisha na yeye. Tujipeleke mbele za Bwana, tuombe kwamba akatusamehe dhambi na makosa yetu ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yake, ambayo tumetenda tukijua na tusijue, na kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na neema atatusamehe. Tujipeleke mbele za Bwana tukiomba kusamehewa dhambi na makosa yetu. Baba yetu na Mungu wa
tunyenyekeleza Mungu, tukamwambia asante kwa sababu ya upendo wake, tukamwambia asante kwa kufanya tuone sisi ya leo, tukamshukuru kwa kila jambo ambayo ametutetea maishani mwetu, maana hakika ametutendea mengi. Tukamshukuru kwa sababu ya matendo yake, tukamwambia asante kwa sababu ya upendo. You are
tunakupenda Mungu wetu Baba. Tunakupenda Jehova. Baba umenitendea Bwana. Baba nikitafakari maishani mwangu Jehova. Bali umenitoa Bwana. Bali umenitoa Jehova. Baba bali umenitoa. Bali umenifikisha Bwana. Ni kwa neema yako Jehova. Baba
mwaminifu Bwana Jehova. Lord, you have been so faithful towards us. You have been so faithful towards our life. You have been so faithful to our life and redemption, Jesus. There's no one like you, Jesus. We lift you up. Your name is higher than any other name, Jesus. Oh, Jesus. Lakini kwa sababu ya upendo wako Bwana, tunasema ni asante. Asante Mungu wangu. Tunasema ni asante jioni njema ya leo. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako.
Achilia watu wako Bwana. Kwa sababu ya Acha ukuu wako ikaonekana Jehova. Wasema ni asante. Tushike mkono Bwana. Kushukuru Baba yetu. Lord, we love you Jesus. Asante Yesu. Lord, we love you. Wewe ni mwema. Tunakupenda Mungu wetu. Wewe mwaminifu Jehova. Umekuwa mwaminifu Jehova. Onekana sana. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana atukuzwe. Amen, amen. Tunashukuru Mungu maana hakika amekuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Katika hiko kipindi uwepo wa Mungu umekuwa pamoja nasi. Na wakaribisha mara tena ninyi nyote ambao mko mahali hapa, ambao wanatutazama katika mtandao wetu, ambao wako mahali pale nje, tunawakaribisha mara tena. Msikie ambavyo Mungu ananena na watu wake. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati wa kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Mmejiandaa? Hii ni msimu wa Krismasi. Wacha tumsifu huyu Mungu. Wacha tumuimbie kwa nguvu zetu zote, kwa uwezo wetu wote. Wacha tumuimbie huyu Mungu. Bwana asifiwe. Maana hakika kuna mtu ambaye amelala, hawezi fanya chochote. Bwana asifiwe. Lakini sisi ni huruma zake, na ndipo tuko hapa mahali wakati huu. Bwana asifiwe. So tumsifu Mungu kwa nguvu zetu zote. Ya kwamba msifu ni kama hautamsifu tena. Bwana asifiwe. So ningeomba ambao wameketi wapate kusimama, na ili tujipeleke mbele za Mungu kwa kumsifu Mungu. Karibuni wana praise and worship. Amen. Acha tumsifu Bwana. Amen. Nataka tusimame kila mtu. Uwezi niambia wiki Mungu amekutendea, amekujalia mema, hiyo gari unaenda